Hii ni museum mtazamaji iliweza kufunguliwa rasmi kuelekea kwa Wakenya kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea hapa. Niweza kuangalia hapa ndipo mtoto wake Raila Odinga ambaye anafahamika kama Fidel Castro Odinga. Aliweza kufariki mnamo mwaka 2015. Niweza kuangalia yote. Hii ni niweza kuangalia huyu ni Margaret Achinyi Ogola. Niweza kulazwa hapa, aliweza kufariki mnamo mwaka 1996. Mama Mary Odhiambo Odinga naye ameweza kulala hapo mtazamaji. Hii ni familia, mahala pa kuzika familia. Unaweza kuona mtazamaji. Hiyo ni mengi ambayo tumeweza kujifunza hapa. Hapa ni kwa Dangemaki. Hapa ni kwa nani huyo? Shadrack. Shadrack Osewe Odinga. Mwana mtazamaji. Aliweza kufariki mnamo mwaka 1900. Raila Osewe. Thank you.